Zaidi ya watoto 300 waliokusanyika katika shule ya msingi Furaha viungani mwa jiji la Mavivi wamepata msaada wa daftari na vifaa vingine kutoka kwa walinda amani hao wa Tanzania. Meja Cecilia Daniel Ngonyani aliongoza shughuli hiyo anasema kuwa ni kwa ajili ya kuhimiza watoto hao kujifunza Kiswahili zaidi. Ujumbe tuliowapa ni kusoma Kiswahili kwa sababu Kiswahili kama tunavyojua kinatumika katika nchi nyingi za hapa duniani na Afrika kwa ujumla ikiwemo nchi za hizi za nini Afrika Mashariki ambazo wanatumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Mfano Tanzania tunatumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano, Kenya wanatumia Kiswahili, Uganda na hata hapa Kongo kuna Kiswahili kinatumika pia kama ikiwa ni sehemu moja yapo ya lugha ya mawasiliano. Aiza, Meja Cecilia anasema kuwa wanakusudia kuendelea na shughuli hii hasa ya kugawa vitabu mbalimbali vya Kiswahili kwa kuhimiza watoto hao kujua lugha hiyo kikamilifu. Kwa siku nyingine tunafikiria pia kuwapatia watoto zawadi nyingine ikiwemo kama tulivyowapatia leo madaftari. Hii ni namna tu ya kuwapa motisha ya kujifunza hasa Kiswahili. Zaidi siku kwa siku za usoni tutawapa motisha zaidi ili ikiwemo vitabu vya Kiswahili, vitabu vya hadithi ili waweze kujifunza Kiswahili kwa undani na kwa bidii zaidi. Watoto hao wamekuwa wakijifunza zaidi shuleni katika lugha ya Kifaransa. Na hatua hii imeonyesha furaha miongoni mwa wakufunzi katika eneo hili la Mavivi kama anavyosema hapa Kakule Kategere Oze, mmoja wa walimu wa shule la Mavivi. Mimi najikuta na furaha sana kwa sababu kulikuweko wale ambao walikuwa na hawatie consideration Kiswahili, lakini kupitia Monisco tumeweza kuona ya kwamba lugha hii kabisa inayolewa ulimwenguni pote. Bo, watoto hawa tayari government imewazia kwa sababu imeorere oroza tayari imetengenezewa hata na mafunzo fulani fulani kuhusu wa Kiswahili kwa walimu tayari imeanza. Mbali na kuwa na jukumu la kukabiliana na makundi yenye kujihami kwa silaha, vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo DRC Monisco vimekuwa vikitekeleza miradi mbalimbali katika sekta nyingine kama vile elimu, uchumi na afya. Biobe Malinga, UN News, DRC.